Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wana mpango wa kumtoa Rais William Samoei Ruto kwa ofisi, kulingana na habari ambayo imechapishwa na Dennis Itumbe kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Twitter na Facebook. Kama vile unaona hapo kwa screen za maji, na Dennis Itumbe anasema kwamba mikutano ambayo Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta wamefanya ya siri jana na leo, mikutano ambayo ni ya kutafuta njia ambayo watatumia kuweza kumtoa Rais William Samoei Ruto kwa ofisi, lakini pia mikutano ambayo pia waliweza kuchangisha zaidi ya shilingi 1.2 billion ambayo itakuwa inatumika kuweza kufund maandamano ambayo yataanza rasmi siku ya leo na tayari yameweza kuanza. Mtazamaji, kulingana na Dennis Itumbe, anasema kwamba Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wana mpango mmoja tu, wana nia ya kumtoa Rais William Samoei Ruto kwa ofisi, lakini pia akisema kwamba chochote ambacho wanakifanya kinaonekana na asla NBA. Ili kufahamisha zaidi, unafahamu kwamba siku hii ya leo ndio siku rasmi ambayo maandamano yamenong'oa nanga hapa jijini Nairobi, na tayari watu mbalimbali wameanza kukusanyika kuweza kuanza rasmi maandamano hapa jijini Nairobi.